Sasa tuende kwa mwanamuziki mashuhuri Afrika Mashariki na Kati maarufu kwa jina la Kidum Kibido. Mwanamuziki huyu mtunzi, mwimbaji na mpiga ngoma nguli amewahi kushika nafasi ya kwanza katika mashindano ya kimataifa ya utunzi wa nyimbo mwaka 2014. Kidum, ambaye jina lake halisi ni Jean Pierre Niboma na makazi yake ni mjini Nairobi, amevuma sana kwa mashabiki wake Afrika Mashariki na hata duniani kote kwa nyimbo zake za kuvutia zinazohusu hasa mapenzi. Mwenzangu Zuhra Yunus amezungumza naye alipotembelea studio zetu hapa London. Maluni mapenzi ya kuniuthi kila saa, ya kunifanya mikulia, na kama ulidhiki na mbona uchasema ili niweze rekebisha. Sijakuwa kimya, unajua hii kazi ya muziki hauwezi kubaki unapiga makelele kila saa wewe peke yako. Dunia haijaumba wewe peke yako. Kuna wa vijana wanakuja pia wanataka pia wakue pale kwenye wamekuona. Wengine hata wapapite. Wakati ulikuwa unanisikia ile unasema ati kuvuma, nilikuwa najitolea sana sababu majukumu nilikuwa nayo siku hiyo sio njoo niko nayo sasa hivi. Sasa majukumu yakikuja, uko na watoto wa sita. Na watoto sita. Yeah. Mashallah. Sasa lazima uanze kutazama vitu mbalimbali. Unanielewa? Lakini si unajua kama hujatoa wimbo wote, watu wanajua haupo tena. Mimi kuna siku nimestop kutoa nyimbo. Acha nikwambie, watu wanajua kuna nyimbo kama media imeichukua, si ndio? Kama media haichukui hizo nyimbo, inafikiria watu wengine wapya na pia ipatie chance na opportunity watu wengine. Sasa mimi hiyo sio shida yangu, unalisikia? Unazitoa lakini? Zinatoka, of course zinatoka. Tangu umeanza mziki utotoni, umekumbwa na changamoto gani? Watu watakwambia, mbona hujaimba tena nyimbo ya Mwenyezi Mungu? Wengine watakwambia, bana vipi bana, mbona ile ya mapenzi umetuacha watu kupendana? Wengine watakwambia, bana na unatuudhi na mambo yako ya kupendana, pendana, suimbe kitu ingine bana. Yani, sijawahi kuona dunia ya kuchanganya binadamu kama ya mziki. Jina lako halisi ni Jean Pierre. Kidum maana yake nini? Kidum cha maji. Ile ile galon ya lita 20. Nilizaliwa nikiwa mtoto mnono. Nimekuwa mnene sana. Sasa majirani wakuja kumpongeza mama yangu jo akanipatia hiyo jina nikiwa nalala hapo. Wakasema huyu mtoto ni Kidum. Ala. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuimba na Papa Wemba. Na yeye anajua binafsi hata mali kwenye alikufa kule kwenye yuko kwenye sijui ni wapi sasa hii anajua kuna jamaa alikuwa anataka sana kuimba. Kuna wengine wako hai kama jamaa anaitwa Lukwa Kanza, kuna jamaa anaitwa Richard Bona, kuna upande wa Tanzania mimi naonaga ule naona nitafanya na yeye kwa sasa naonaga nifanye na Alikiba yeye atatushakutana naye hata ni rafiki binafsi. Unahisi watu wanataka mtu mpya au nyie tu ndo mnakosa ubunifu? Tunaona wasanii wa Marekani wazima wamekaa miaka na mikaka kwa sababu sisi ndio wabunifu kwanza wa ukweli, sababu sidhani kama unaweza kupenda nyimbo ya mtu miaka 10. Sisi ndio wabunifu wa ukweli. Wale wengine ni kama Big G tu, ile wanakula chewing gum na anatema. Kuna wimbo nikikwambia nilirekodi mwaka gani, alafu unakamata sauti kwa game yenye imefanya hiyo umri, utashtuka sana. Kama ni mapenzi ya kuniuthi kila saa, ya kunifanya mikulia. Kitu kama hiyo nilifanya mwaka 2007. Mpaka leo nikiimba hiyo kitu watu wanasema Jesus Christ. Unafanya kitu gani? Una uchawi ama nini? Yesu see me and I see you and I know stress. Look at my face. Sijini mimi ni naraka. Fresh and clean, ni furahi de. Sina worries, love is on the sea. Je suis couvert, c'est bon. Kidum bado mnono kama alivyozaliwa, sio? Baadaye kidogo katika habari za michezo, finali za NBA Marekani, mtanange mwingine wa kukata na shoka wakati Cavaliers wanapowakaribisha Warriors katika finali ya sita ya kufa na kupona. Tutaona ya saba. Hilo swali sitaweza kujibu siku huu, pengine kesho naweza kukujibu. Hii ni London.